Movie inaanzia mida fulani ya usiku ambapo kuna mwamba hapa ni msanii chipukizi anaitwa Mide. Anaendesha gari yake anarudi home. Ghafla linatokea group la miamba ambao wanajiita Taz group. Hawa ni wahuni tu ambao wanajifananisha na polisi wa Nigeria. Wakamsimamisha Mide, wakamteka, wakaondoka naye. Washikaji wakakusanya mateka wao wote wa siku hiyo, wakawapeleka maeneo karibu na mto, wakawapiga sana na wengine wakawaua. Wakachukua kadi zao za benki, wakachomeka kwenye mashine zao, wakahamisha maokoto yote. Kwa wale wasiokuwa na pesa wanawaua alafu wanaacha mili yao inaelea kwenye maji. Mide ya kuuawa sababu alikuwa na maokoto. Hivyo badala ya kumuua wakampiga na kitako cha bunduki, akazima, wakamrudisha pale pale walipomtekea. Baada hapo movie inatupeleka wiki tatu baadaye. Tunaoneshwa jinsi Mide anavyoenjoy na mpenzi wake. Akamvisha pete, mdada akakubali. Pia tunaoneshwa Mide akiwa anaendelea na harakati zake za muziki. Alitoa goma likaenda sana, akapata interview na Trace Music. Upande wa pili tunakutana na polisi mmoja anaitwa Magnus, anajiandaa ingie zake mzigoni. Mke wake anamlalamikia sana, anasema amechoka kuishi kwenye hizi kota za polisi. Yani wamekaa hapo miaka kumi na hakuna maendeleo yoyote waliyofanya. Yani jamaa bado hatajamaliza kulipia mahari ya mkewe na imekuwa muda sasa, watoto wanakula chakula kisicho bora. Hivyo mkewe akasema atachukua watoto wake arudi nyumbani kwa wazazi wake kuliko kukaa hapa. Akatoka nje kifua cha moto. Magnus akawa anamfuata kwa nyuma, anamwomba atulie. Anasema kuna mshikaji wake anamuunganishia ajiunge na Taz group, wale wauni. Sasa akiwa mule ana uhakika wa kupata pesa nyingi sana, atawatunza vizuri tu. Mkewe akamwambia, yani wewe huwezi hata kuua mende, leo hii ukajiunge na Taz hauwezi fanya vitu ambavyo wanavifanya hao jamaa. Magnus ni mwanaume muoga sana, lakini kutokana na hali yake ya maisha inabidi afanye vitu vya juu ya uwezo wake ili aweze kuitunza familia yake. Huku upande wa pili Mide kanasa kwenye foreign, akawasha radio na kulikuwa na kipindi kinaongelea masuala ya polisi kunyanyasa raia. Watu kaza wakaza wanaelezea stori zao jinsi walivyopoteza wapendwa wao kutokana na ukatili wa polisi. Wakati jamaa anasikiliza, akakumbuka na yeye jinsi wale polisi wahuni wanaojiita Taz walivyomfanyia jamaa. Akaamua tu azime redio asije kuvuruga siku yake. Baadaye akafika anapokwenda, alikuwa anakuja huku kukutana na mzee wake. Babake anasema hizi harakati zake za mziki yeye hazifagilii kabisa. Mide anasema mziki ndo kitu chake ambacho anapenda na anataka kukifanya maisha yake yote. Mzee analalamika kwa pesa alizotumia kumsomesha jamaa apate degree huko UK na kwa sasa anamdisappoint. Anasema yani unavaa mawigi ili uimbe? Mide anasema alikuwa anasoma ili kumfurahisha tu, lakini mziki ndo kitu chake. Kisha akatembea, akaingia zake kwenye gari. Gari nalo likamsurprise, likagoma kuwaka kudadeki. Huku upande wa pili Magnus kaenda kwenye kambi za Taz group. Kiongozi wa Taz anasema Magnus bado hajabaliza kulipia ada ya kujiunga nao na hata barua yake ya kuomba kujiunga haijawafikia. Magnus anasema kuhusu malipo alimaliza kabisa, alitumia mpaka pesa ya ada ya watoto wake ili amalize malipo. Kiongozi akasema sawa, kila memba mpya anayetaka kujiunga nao ni lazima wampime na wajue kama anafaa, sababu ana siri nyingi sana, hivyo hawezi kufanya kazi na snitch, na kwa umoja wao waliokuwa nao huwa wana share kila kitu mpaka wake zao. Kisha jamaa akasema barua yake kukubaliwa ipo tayari, atamtuma mkewe aje aichukue. Magnus akaangalia mazingira vizuri ya mule ndani, akaona sio kweli, hawezi kuungana na hawa jamaa. Akarudi kazini, akawa anaongea na mshikaji wake kuhusu ishu moja hivi ilitokea. Kuna polisi fulani alifariki akiwa kazini, hivyo uongozi wa polisi ukaahidi kutoa fidia kwa familia yake, lakini mpaka sasa hakuna walichokipata zaidi ya kutimuliwa kituoni kila wakienda kudai haki yao. Mide akaenda nyumbani kumchukua mpenzi wake anaitwa Ana akiwa na shoga yake, kisha akaenda nao klabu ambapo leo alikuwa anaenda kuperform. Huku nako Magnus na mshikaji wake wakafunga barabara ili wakague magari wapate chochote kitu. Yaani jamaa akawa anaomba rushwa kwa upole kabisa, lakini walikuwa wanapata upepo tu. Huku nako Mide yuko busy na perform. Muda huo Ana na shoga yake wanakula story. Katika story zao ndo tunajua kwamba Ana ana mimba ya Mide. Huku stage magoma anayoimba Mide watu hawayajui, hivyo promoter akamfata akamwambia mwamba ashuke tu ili waplay magoma yanayotikisa. Mide akakutana na meneja wake nje, jamaa akampatia pesa kidogo sana tofauti na walivyokubaliana. Mide akapata hasira akataka kumvaa, mabaunsa wakamzuia. Jamaa akaona mambo yasiwe mengi akaondoka. Wakiwa njiani Mide kanuna vibaya, Ana anamlalamikia jamaa siwe hivyo, na shoga yake naye akachangia. Wakamfanya jamaa changamke, wakawa anacheka tu mule ndani. Huko kwa Magnus jamaa anapokea simu kutoka kwa mkewe, anamwambia ameshachukua watoto, kaondoka nao, karudi nyumbani kwao. Hii kamfanya Magnus ajisikie vibaya sana na akapata hasira nyingi. Sasa mwamba akaanza kuchukua pesa kwa nguvu kwa kila gari inayojichanganya kupita eneo hilo. Gari ya Mide nayo ikajikuta inapita njia ile ile ya Magnus. Jamaa akawa anaomba hela kwa Mide, lakini Mide anasema hana pesa yoyote ya kuwapa. Magnus akafungua mlango akamfosi jamaa ashuke, wakawa wanaendelea kumfosi atoe pesa. Muda huo Ana akatoa simu yake akawa na rekodi lile tukio. Mide akawa mgumu sana mpaka wakaanza kumpiga. Jamaa akaanguka chini. Ana na shoga yake wakatoka nje kusaidia. Mide akanyanyuka kisha akawaambia Ana na rafiki yake watafute gari ya kuwafikisha nyumbani, yeye atawakuta huko. Wadada wakaondoka wakamwacha jamaa na
polisi pale. Mide akawapa funguo ya gari polisi kisha akasema, kama mnataka gari hili hapa chukueni, lakini hamna haki ya kunieka mimi hapa. Hiyo kauli ilimfanya Magnus apate kichaa. Akamsukuma Mide arudi kwenye gari lake na yeye akaingia umo umo. Anamwambia Mide aendeshe. Yule polisi mwingine anamwambia Magnus atulize mawenge. Hii issue isije ikafika mbali. Magnus haelewi. Ana hasira za kukimbiwa na familia yake kisa maokoto. Na Mide naye ana hasira sababu mambo mengi sana kumkatisha tamaa yametokea leo. Haya bana, kesho yake asubuhi Ana na rafiki yake wakawa wanampigia simu Mide, lakini jamaa haokoti. Wakapata wasiwasi sana. Wakaenda kituo cha polisi kuangalia kama jamaa alikamatwa basi wamtoe. Wakamuonesha afande mkuu video aliyorekodi jana. Lakini afande anasema yupo hapo kituoni tangu jana usiku. Hajaona mtu yoyote akiletwa hapa. Akachukua radio call akawa anauliza mapolisi wenzake. Polisi upande wa pili wanasema kulikuwa hamna kituo cha ukaguzi hilo eneo ambalo hao wasichana wanasema Mide alikamatwa. Kumaanisha Magnus na mshikaji wake walitega kiuni tu pale. Ana na shoga yake akasisitiza sana kwamba alikamatwa hilo eneo na video ya ushahidi wanayo. Lakini afande akawaambia waondoke, wao watafuatilia. Huko nyumbani baba yake Mide anaangalia taarifa ya habari, anaona gari ya mwanaye imevurugwa. Inasemekana group la wauni ndio lilikuwa linatumia hiyo gari. Mzee akakwapua gari yake chapa kwa eneo la tukio. Ana na shoga yake na wao walipata taarifa, hivyo wakasogea eneo la tukio pia. Walivofika afande mkuu naye alikuwa anafika muda huo huo. Akawa anamuuliza Magnus, nini kimetokea? Magnus anasema walikuwa ni majambazi tu. Afande akamuuliza, kwa nini hukumwachia huyo dogo aondoke? Kwa sababu alijua kabisa Magnus anadanganya. Ndio tunaoneshwa sasa jana yake jinsi ilivyokuwa. Wakati Magnus anaendelea kuomba hela kwa Mide na Mide naye akagoma kumpatia, Magnus alianza kuelezea jinsi anavyozalaulika. Ana struggle sana kutafuta pesa, lakini watu wanamdharau. Hakuna anachopata. Mide naye akasema na yeye pia anahangaika hivyo hivyo. Amesomea sheria lakini akaamua afanye mziki tu. Hapo hapo Magnus akaingilia akasema alishawahi kumpoteza mwanaye wa kiume alivyokuwa anaumwa. Kisa tu hakuwa na pesa kumlipia matibabu. Ile sentensi ilimpiga usoni Mide. Magnus akaanza kulia akasema na leo pia mke wake kaondoka na wale watoto wake wawili waliobaki. Kwa hiyo kwa sasa kabaki peke yake tu. Mide naye akaanza kuelezea majanga yake. Anasema anafanya juu chini ili apate pesa aweze kumhudumia Ana pamoja na mtoto wao ambaye hajazaliwa bado. Anaendelea kwa kusema kwamba haya yote sio makosa yao bali ni makosa ya mifumo tu ya serikali. Ndiyo maana wanakandamizwa. Magnus akaona kumbe ana hali moja tu na jamaa. Mide anasema badala ya kupambana wao kwa wao ni bora wapambane na hii mifumo ya serikali. Hiyo kamfanya Magnus aelewe na akatulia kabisa. Na kisha akamuomba Mide amrudishe kwenye kituo chake. Wakati anakaa vizuri sasa atulia arudishwe, akaminya bunduki yake kwa bahati mbaya ikambomoa Mide ubongo na jamaa akafa hapo hapo. Ndipo gari kakosa mwelekeo ikagonga mavitu pale. Magnus akaogopa sana, akampigia yule kiongozi wa Taz akamuomba aje amsaidie. Akasema kamuua mtu kwa bahati mbaya. Taz group akafika bana na wakaanza kulibadilisha tukio kutoka tukio la mauaji lionekane kwamba ni majambazi walimteka baada ya kuzinguana wakamuua. Wakatupatupa maganda ya risasi pale chini kisha wakambomoa Mide risasi ya mgongo, alafu akamwacha Magnus aje aelezee tukio kwa polisi. Okay, tunarudi asubuhi ya leo. Afande akaagiza Magnus akamatwe sababu anayoongea hayana ukweli. Video aliyorekodi Ana imesaidia. Mwisho kabisa movie inaishia ikionyesha watu wamekusanyika wakilalamikia system ya polisi kutesa raia. Hii movie imebezo on true story, ilikuwa ikionyesha jinsi polisi wa Nigeria walivyokuwa wanatesa watu. Na hiyo ni kwa sababu ya rushwa pamoja na ukosefu wa ajira pia. Okay, before sija sign out nina hii hapa muhimu sana kwako. Kama unataka kupungua uzito, kuongeza uzito, unasumbuliwa na madonda ya tumbo, una upungufu wa nguvu za kiume, una maumivu kwenye joints, miguu inawaka moto, una chunusi ambazo zinaharibu ngozi yako, unasumbuliwa na meno kuuma, unataka kutoa kitambi au matatizo mengine yoyote yale, wacheki hawa jamaa. Forever Living Products watakupatia virutubisho ambavyo vitakusaidia asilimia mia. Wacheki kupitia namba 0719457639 au WhatsApp kwa namba 0752591067. Mimi hapa ni KO NKA Konka na hii hapa ni E7B. Chapsiki ni kusubscribe na kutana notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.